katiba itakayoimarisha muungano wetu kwa kuondoa changamoto zilizopo sasa. Mtatunga katiba itakayoipa nchi yetu mfumo bora wa kuongoza na kuendesha mambo yetu. Katiba itakayoimarisha upendo, ushirikiano na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Tanzania. Licha ya tofauti zao za asili kwa upande wa muungano na maeneo wanakotoka, na tofauti za jinsia, rangi, kabila, dini na ufuasi wa vyama vya siasa. Katiba itakayodumisha amani na usalama wa nchi yetu. Katiba itakayostawisha zaidi demokrasia, kuheshimu haki za binadamu, utawala wa sheria, utawala bora na kudhibiti maovu. Leo nimewaiteni wanahabari kutangaza rasmi na kupitia kwenu mwatangazie Watanzania kwamba nimekamilisha wajibu wangu kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba kuhusu hatua ya mwanzo ya kuunda tume hiyo itakayopita kwa wananchi kukusanya maoni yao. Kama ilivyotaka sheria, tumeshauriana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na tumefanya uteuzi wa mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti wa tume. Pia nimefanya uteuzi wa wajumbe 30 wa tume, 15 kutoka Tanzania bara na 15 kutoka Zanzibar. Vile vile tumeteua katibu na naibu katibu wa tume hiyo. Aidha, Mheshimiwa Kikwete amesema amepokea majina zaidi ya 500 lakini isingewezekana kuingiza wote katika tume hiyo. Hawa tuliowapendekeza wametokana na mapendekezo ya wadau yote kwa ujumla wake. Tume hiyo inaongozwa na Jaji mstaafu Warioba, makamu wake ni Jaji mkuu mstaafu Agustino Ramadhani na katibu wake ni Bwana Asa Ahmad Rashidi na naibu katibu ni Kasmiri Sumbakai. Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Dai Joseph Warioba, amesisitiza kuwa mapendekezo ya serikali tatu katika muungano ni ya wananchi na taasisi mbalimbali na wala si matakwa ya tume yake. Akiwasilisha rasimu ya pili ya katiba wakati wa kikao mahsusi cha bunge maalum mjini Dodoma, Warioba alieleza kuwa nusu ya wananchi waliotoa maoni yao kuhusu muungano walitaka uwepo wa serikali tatu. Baada ya kuzichanganua zile takwimu, tuliona kwa upande wa bara 13% ya wale ambao walitoa maoni kuhusu muundo wa muungano. Maana kuna wengine wanataka 13% ya watu 300,000. Sisi tulikuwa tunapima kwa wale waliozungumzia juu ya muungano. 13% walipendelea muundo wa serikali moja. 24% walipendekeza muundo wa serikali mbili na 61% walipendekeza muundo wa serikali tatu. Kwa upande wa Zanzibar 34% walipendekeza serikali mbili na 60% walipendekeza muungano wa mkataba na 0.1% watu 25 walipendekeza serikali moja. Tulikuwa pia tumepata maoni ya taasisi. Nakumbuka tulipokuwa tunakusanya maoni, tulikusanya maoni kutoka taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi, nadhani zilikuwa taasisi
42, 71 zikiwa za serikali. Baadhi ya taasisi na vyama vya siasa, asasi za kiraia na jumuiya za kidini nazo zilipendekeza muundo wa serikali tatu. Hata baadhi ya taasisi za kiserikali ama moja kwa moja au kwa tafasiri ya mapendekezo yao pia zilipendekeza au kukubali muundo wa serikali tatu. Kwa mfano, Baraza la Wawakilishi Zanzibar lilipendekeza kuwepo kwa mamlaka huru ya Zanzibar, mamlaka huru ya Tanganyika na mamlaka ya Muungano, na iwekwe wazi maeneo, uwezo, nguvu, utendaji na mipaka ya kila mamlaka. Maoni hayo yalipelekea tume kufanya utafiti ili kufahamu kwa nini wananchi wanataka serikali tatu. Jaji Warioba ameliambia bunge hilo la katiba. Walichobaini ni kwamba mfumo wa sasa wa serikali mbili, ya Muungano na ya Mapinduzi Zanzibar, haukidhi matakwa ya pande zote mbili na unaleta hofu kuwa huenda visiwa vya Zanzibar vikamezwa na Tanzania bara. Sheria nyingi zinazotungwa na bunge zinahusu mambo ya Tanzania bara. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo yanahusu Tanzania bara. Na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara. Ndani ya bunge, mambo haya yanasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye kiuhalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar. Na huwa hafanyi ziara Zanzibar kukagua shughuli za Vilevile, mwenyekiti huyo wa tume ameliambia bunge maalum kuwa pamoja na kupendekeza serikali tatu, wamebaini mfumo huo utaleta changamoto mbalimbali ikiwemo ongezeko la gharama. Hata hivyo, amesisitiza kuwa hali hii inaweza kukabiliwa kwa kupunguza ukubwa wa vyama vya utawala katika bunge na katika serikali zote tatu. Mheshimiwa Warioba alitumia nafasi hiyo pia kuwakumbusha wajumbe kuwa wana wajibu wa kutanguliza mbele maslahi ya taifa wakati wa zoezi zima la kuisuka upya katiba, akiwaeleza kuwa hata tume yake ilikuwa na wajumbe wenye mitazamo na itikadi tofauti, lakini waliweza kufikia maridhiano. Kila ibara iliyomo kwenye rasimu hii ya katiba ambayo naiwasilisha leo katika bunge hili maalum la katiba inaungwa mkono na kila mmoja wetu. Hiyo haina maana kwamba kila mmoja wetu ameacha imani yake, itikadi yake ama msimamo wake. Tofauti hizo za kiitikadi na kimtazamo zilidhihirika Jumatatu jioni pale bunge maalum liliposhindwa kuendelea na vikao vyake baada ya baadhi ya wajumbe kumzuia Jaji Warioba asiwasilishe rasimu ya pili ya katiba, wakidai kuitwa kwake kabla ya rais kuzindua bunge hilo rasmi kumekiuka kanuni. Naomba mwenyekiti uendelee tafadhali.
Zogo hilo lilimlazimisha mwenyekiti wa bunge hilo la katiba Samuel Sitta asitisha kikao, kwani wajumbe walishindwa kuendelea na majadiliano. Mwenyekiti, kwa maana ya Hansard, naomba uendelee tu au Baadhi ya wajumbe waliozungumza na Mwananchi nje ya ukumbi wa bunge walidai kuwa uamuzi wa mwenyekiti ulikiuka kanuni, wakati wengine wakimsapoti mheshimiwa Sitta. Hitaji ni kwamba tukae tuelewane, sio kuburuzwa. Tukaonekana sisi wachache mle ndani alafu tukae tunaendelea kuburuzwa. Hicho ndio tunachohitaji. Kwa hivyo nategemea tutakaa tutaelewana vizuri, lakini taratibu zifuate. Haiwezekani kanuni tumezipitisha, speaker alikuwa nani, mheshimiwa Sitta alikuwemo, hakutoa comment yoyote, zikasifiwa, halafu badala ya kuzifuata kanuni anaanza kuzivunja kanuni kama mwenye sheria. Ukisema kuangalia sheria mabadiliko ya katiba, wakati rais anaitisha bunge la katiba alitoa maagizo kuita wajumbe Dodoma, lakini vile vile alisema kwamba kutoa maagizo kwa mwenyekiti wa tume ya katiba kuja kuisoma bungeni katika muda ambao atakaoona unafaa. Kwa hiyo hilo agizo lilishatoka. Ukisoma katika sheria, kwa sababu unapokuwa unaangalia hili, kikubwa cha msingi hapa ni sheria, sio kanuni. Kama kanuni inapingana na sheria, sheria ndio inasimama. Yangu ni kanuni zifuatwe tu. Ikifuata kanuni hamna matatizo. Kile mheshimiwa Spika anaonyesha kwamba anakwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo sasa hivi mpaka lini mkifanya hivyo? Tutaendeleza hali mpaka lini? Tutaendeleza kama yake akijiweka sawa na sitaweka sawa. Ni kanuni tu, akifanya kanuni hakuna matatizo. Tume amesema asubuhi kabisa, ameeleza akafafanua kwamba tunaweza tukatengua kanuni na sio lazima tumshikilie rais kwamba awepo hapo. Jamani, hata wananchi watashangaa sana na watatushangaa sisi na haswa hao wapinzani ambao wamefanya hilo jambo. Ingebidi pale tuendelee awakilishe rasimu ya pili ya katiba. Akishamaliza basi rais anakuja siku ya Ijumaa, atakuja kulaunch bunge. Leo ni siku ya kihistoria na tumepata bahati ya ugeni mzito kama ifuatavyo. Kwa viongozi wakuu wa kitaifa, ukimwacha mgeni rasmi, yupo Mheshimiwa Dr. Mohamed Garib Bilal, makamu wa rais. Tunaye Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, rais wa Zanzibar. Tunaye pia Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Dr. Mohamed Garib Bilal, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Balozi Saif Ali Idi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Pandwa Mary Kificho, spika wa Baraza la Wawakilishi na mwenyekiti wa muda wa bunge maalum la katiba. Mheshimiwa Rashid Othman Chande, jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar. Viongozi wakuu wastaafu, waheshimiwa wajumbe wa bunge maalum la katiba, waheshimiwa wajumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kama ilivyo ada, tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na kutuwezesha kukutana siku ya leo.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuja kuzungumza na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba katika siku hii muhimu na ya kihistoria kwa nchi yetu. Nimekuja kuwatakia heri na naungana na Watanzania wenzetu wote kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu ili muweze kuifanya kazi yenu kwa utulivu, kwa hekima, kwa umakini mkubwa na kuimaliza kwa salama na kwa mafanikio yanayotarajiwa na Watanzania wote. Natoa pongezi nyingi kwako na kwa makamu wako kwa kuchaguliwa kwenu kuongoza bunge hili maalum. Na bunge la kihistoria, ushindi mkubwa mliopata ni kielelezo tosha cha imani kubwa na matumaini walionayo wajumbe wenzenu kwenu. Matumaini yao ndio matumaini ya Watanzania wote, kwamba mtaliongoza vizuri bunge hili ili liweze kutimiza kwa ufanisi mkubwa jukumu lake muhimu sana katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia niwapongeze kwa dhati wajumbe wote wa Bunge Maalum la Katiba. Nawapongeza kwa bahati ya aina yake mlioipata ya kutunga katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fursa hii hutokea mara chache sana katika historia ya nchi yoyote na ya mtu yoyote. Mkifanikiwa kuipatia nchi yetu katiba iliyo nzuri, majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu. Katika kumbukumbu za historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matarajio ya Watanzania kuwa mtatunga katiba itakayokubalika na wengi. Mtatunga katiba inayotekelezeka. Mtakayotunga katiba itakayoimarisha muungano wetu kwa kuondoa changamoto zilizopo sasa. Mtatunga katiba itakayoipa nchi yetu mfumo bora wa kuongoza na kuendesha mambo yetu. Katiba itakayoimarisha upendo, ushirikiano na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Tanzania. Licha ya tofauti zao za asili kwa upande wa muungano na maeneo wanakotoka, na tofauti za jinsia, rangi, kabila, dini na ufuasi wa vyama vya siasa. Katiba itakayodumisha amani na usalama wa nchi yetu. Katiba itakayostawisha zaidi demokrasia, kuheshimu haki za binadamu, utawala wa sheria, utawala bora na kudhibiti maovu. Na mwisho, ingawaje sio mwisho kwa umuhimu, katiba itakayoweka mazingira mazuri kwa uchumi wa nchi yetu kukua na wananchi wote kunufaika sawia na maendeleo yatakayopatikana. Lakini si hayo yalituongoza kwenye kuanzisha mchakato huu. Hata katika mazungumzo ya serikali zetu mbili, yani serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kushughulikia kero za muungano, imedhihirika kwamba baadhi ya changamoto zilizokuwemo mle ndani zinahitaji mabadiliko ya katiba ili kuzipatia ufumbuzi wa kudumu. Kwa kutambua ukweli huo, na baada ya kushauriana na kukubaliana na viongozi wenzangu wakuu wa chama chetu
na serikali zetu mbili. Wote hao wanajua, tulizungumza na Maalim Seif, tulizungumza Dr. Bilali na wazee wastaafu nilizungumza nao, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar tulizungumza. Baada ya mashauriano yetu, ndipo tarehe 31 Disemba nikatangaza 2010 kwamba tutaanzisha mchakato wa kutunga katiba mpya. Nilieleza siku ile kwa katika mchakato huo tutakuwa na ushirikishwaji mpana wa wananchi wa Tanzania kwa makundi yao ya jinsia, dini, siasa na shughuli wazifanyazo katika jamii za kuwapatia riziki, na kwa maeneo wanayotoka katika pande zetu zote mbili za muungano. Tarehe 16 Machi 2011 Baraza la Mawaziri liliridhia kutungwa kwa sheria ya mabadiliko ya katiba ya kuliongoza taifa katika mchakato wa kutunga katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 18 Novemba 2011 Bunge la Jamhuri ya Muungano lilipitisha muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mchakato wa kutunga katiba mpya ulikuwa unaanza kwa kuunda tume ya mabadiliko ya katiba. Tume hiyo imepewa jukumu la kusikiliza maoni ya wananchi mmoja mmoja na kwa makundi yao ya maslahi ya taasisi zao ya kupitia mabaraza ya katiba. Mwishowe, tume imetakiwa kutengeneza rasimu ya katiba mpya itakayofikishwa kwenye bunge hili kujadiliwa na katiba mpya kutungwa. Mchakato utahitimishwa kwa wananchi kupiga kura ya maoni kuamua kama wanaikubali au wanaikataa katiba mpya iliyotungwa na bunge hili. Tarehe 6 Aprili 2012 nilifanya uteuzi wa wajumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba tukishirikiana na rais wa Zanzibar. Tuliwaapisha tarehe 13 Aprili na tarehe 2 Mei tume ikaanza kazi. Tume imekamilisha kazi yake katika hatua zote zinazoihusu na kukabidhi kwangu na kwa rais wa Zanzibar taarifa ya tume na rasimu ya katiba tarehe 30 Disemba mwaka wa jana. Kitendo cha mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba kuwasilisha rasimu hiyo mbele ya bunge hili tukufu tarehe 18 Machi 2014 kinahitimisha rasmi kazi ya tume ya mabadiliko ya katiba. Kazi inayofuatia sasa ni ya bunge hili kujadili, kuamua na kutunga katiba mpya. Kama nilivyosema, baada ya nyie kumaliza kazi yenu utafikisha wananchi waseme ndio ama hapana kwa kazi mlioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, rasimu ya katiba ilichapishwa kwenye gazeti la serikali na magazeti mengine yanayosomwa na wananchi kama ilivyoagizwa katika kifungu cha 20 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mabadiliko ya katiba. Pamoja na hayo, niliwaambia kwenye tume, taarifa ya tume na rasimu viweke wazi kwenye tovuti ya tume kwa kila mtu kusoma. Inafurahisha kuona kwa watu wengi wameisoma taarifa ya tume na rasimu ya katiba, na kumekuwa na mjadala mpana sana kuhusu nyaraka hizo mbili muhimu. Watu wengi wametoa maoni yao na wanaendelea kutoa maoni mpaka sasa.
Kwa maoni yangu, hili ni jambo jema sana na ni kielelezo thabiti kwa demokrasia imestawi na inazidi kuota mizizi Tanzania. Pia kwamba Watanzania wako huru kushiriki na kutoa maoni yao kwa mambo yanayowahusu. Kwa mara nyingine tena narudia kutoa pongezi za dhati kwa wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Akisaidiwa na Jaji Agostino Ramadhani. Tunawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya. Kazi yao haikuwa rahisi, hasa ukizingatia ukubwa wa nchi yetu, wingi wa watu wake, utitiri wa taasisi na pigo la kumpoteza mmoja wa mjumbe wao mahiri, marehemu Dr. Sengondo Mvungi aliyetangulia mbele ya haki katikati ya mchakato. Mungu amrehemu. Pamoja na hayo, kwa bidii kubwa wajumbe wa tume wameweza kutembea mikoa yote nchini. Wameweza kuwafikia watu 351,644 waliotoa maoni kwa mdomo na kwa maandishi. Hali kadhalika walipokea na kuchambua maoni 772,211 kutoka kwa wananchi na taasisi mbalimbali hapa nchini. Baada ya kupokea maoni ya wananchi, wakafanya utafiti na kwa kutumia uzoefu wao, wajumbe wakafanya kazi ngumu kuliko yote ya kutengeneza rasimu iliyoko mbele ya bunge hili kwa uamuzi. Ni kweli kwamba wajumbe hawakuweza kuwafikia wananchi wote wa Tanzania, isingewezekana, lakini wameweza kuwafikia wananchi wengi kadri ilivyowezekana, ambao kwa kiasi kikubwa wanawakilisha taswira na mitazamo mipana ya jamii ya Tanzania. Tumefanya kazi nzuri, kazi yenye thamani kubwa na ya manufaa kwa taifa la Tanzania. Rasimu imeandikwa vizuri na kwa weledi wa hali ya juu. Tume imetoa mapendekezo ambayo kwa kiasi kikubwa yanahuisha na kuboresha katiba tulionayo sasa ya nchi yetu. Katiba inayopendekezwa imejumuisha dhana na mambo kadhaa mapya yanayokwenda vyema na wakati tuliokuwa nao na kuweka misingi mizuri kwa huko mbele tuendako. Kwa taratibu za kawaida za marekebisho ya katiba tulizonazo, isingekuwa rahisi kuingiza mambo mengi mapya kiasi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, rasimu ya katiba ni kitabu kikubwa kilichosheheni mambo mengi. Kina kurasa 106, sura 17, ibara 271. Wajumbe wa bunge hili mnatakiwa kusoma na kuelewa vizuri kila kilichoandikwa ili muweze kufanya uamuzi ulio sahihi, uamuzi wenu. Uamuzi wako, si uamuzi wa kuambiwa na mwenzako. Unauliza na mwenzako kwenye hili tusemeje, anasema
Mimi nimeambiwa umeambiwa, umefundishwa, utaambiwa, lakini nasema akili za kuambiwa. Na wajibu wa kuchambua kwa kina na kwa umakini mkubwa kila kilichomo, sura kwa sura, ibara kwa ibara, sentensi kwa sentensi na neno kwa neno. Hamna budi kujiridhisha kuhusu uandishi wa vifungu vya rasimu ya katiba. Je, vimeandikwa sawa sawa? Hamna budi kujiridhisha juu ya kufaa kwa dhana mbalimbali zilizoingizwa na kujengeka katika rasimu. Dhamana hiyo hana mtu mwingine, mnayo nyie. Sasa namwita mwakilishi wa wale wenye maoni ya wachache kwenye kamati namba 4 ili aweze namwona ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Unazo dakika 30. Karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa nilionayo kutoa ufafanuzi wa maoni ya wajumbe walio wachache wa kamati namba 4 kuhusu sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kusema kwamba wale waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Wale ambao wamezoea vya haramu, vya halali hawaviwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulileta mapendekezo ya kanuni yaliyopendekeza kwamba wajumbe maoni ya wachache yasomwe na wachache. Waliozoea vya haramu waliyakataa, wakasema wanataka wayasome wao. Tumeona mambo ambayo yamefanyika. Maneno yaliyo sahihi kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Tundu Lissu, hebu tulia kwanza. Tulia, tafadhali uketi. Mheshimiwa, ukianza kutuhumu wenzio humu, na sisi sote tumekuja pamoja kuwaita wengine kwamba wamezoea vya haramu, na unaamua wewe, ututendei haki hata kidogo. Kwa hiyo usioelewana nao basi wamezoea vya haramu. Sasa mjadala hauwezi kwenda hivyo. Ondoa hayo maneno waliozoea kwa haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayaondoa hayo maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nithibitishe maneno yangu haya kwa mifano 4 ifuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu kinachoitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Profesa Shivji kwenye ukurasa wa 93 wa kitabu chake amesema kwamba hati ya makubaliano ya muungano haikuwahi kuthibitishwa
na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa miaka yote 50 tangu muungano uzaliwe mwaka 64. Na Profesa Shivji amesema katika kitabu hiki na katika kitabu kingine alichokichapisha mara ya kwanza 1990, Tanzania the Legal Foundations of the Union, kwamba nyongeza zote za mambo ya muungano tangu mwaka 64 mpaka leo ni haramu, ni batili. Lakini leo Profesa Shivji ndio mpiga debe mkubwa wa CCM na wa muungano huu. Mfano wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko katika kitabu kinaitwa Tanzania's 8th Constitutional Amendment and its Implications on Constitutionalism, Democracy and the Union Question. Kitabu hiki kiliandikwa na Dr. Harrison Mwakembe, mjumbe wa bunge lako maalum mwaka 1995 kama sehemu ya shahada yake ya uzamivu ya chuo kikuu cha Hamburg, Ujerumani. Na kwenye kitabu chake Dr. Mwakembe amesema yafuatayo kuhusiana na hoja ya Wolfgang Duarado kuhusu muungano. Amesema msimamo wa Wolfgang Duarado kwamba kiuhalisia hati ya makubaliano ya muungano ilitengeneza muundo wa serikali tatu, lakini utekelezaji wake umekuwa tofauti. Ukurasa 184. Kwenye ukurasa 195, Dr. Mwakembe anasema mfumo wa shirikisho la serikali tatu kama ilivyopendekezwa na tume ya Nyalali na kuungwa mkono na vyama na makundi ya upinzani unaonekana kuwa ndio njia pekee katika hali ya sasa ya Tanzania, kwa sababu mfumo huo unaweza kutoa kile ambacho kimekosekana katika utaratibu wa sasa, yaani mgawanyo wa wazi wa mamlaka kati ya nchi washirika na kati ya muungano na washirika wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Mwakembe ni mjumbe wa kamati namba 4, kamati yangu, na yeye na wajumbe walio wengi katika kamati hiyo wamekataa shirikisho na wamekataa muundo wa serikali tatu. Ambao wamezoea kuishi kwa uongo hawawezi wakajifunza kusema ukweli. Mfano wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unahusu walioandika kitabu hiki. Kinaitwa Maoni kuhusu Rasimu ya Katiba, kimeandaliwa na wahadhiri wa sheria wa vyuo vikuu 15 vya Tanzania. Wahadhiri hao wanasema katika ukurasa wa 2 wa kitabu chao, wanasema kwamba sisi wahadhiri tuliojumuika kujadili rasimu ya 2 ya katiba tutajikita katika dhana ya demokrasia katika kujadili rasimu hii inayobeba muundo wa muungano wa serikali tatu wanaoutaka wananchi. Tunaunga mkono muungano wenye muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Baadhi ya wahadhiri hawa walioandika maneno haya wako humu ndani, na hawa walioko humu ndani wamepiga kura kukataa muundo wa shirikisho na muundo wa serikali tatu. Mfano wa 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, unamhusu baba wa taifa. Mwaka 1968 akizungumza na gazeti la Observer la London, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mwalimu Nyerere alizungumza habari ya muungano kwa maneno haya yafuatayo. 20 Aprili 1968, iwapo umma wa Zanzibar bila ya ushawishi kutoka nje na kwa sababu zao wenyewe wataona kuwa muungano una hasara kwa uhai wao, sitawapiga mabomu kuwalazimisha. Muungano utakuwa hauna tena sababu ya kuendelea iwapo washiriki wake wataamua kuukana. Mwaka 1968. Mwaka 1984 Wazanzibari walipohoji muungano, Alhaji Aboud Jumbe akafukuzwa kazi, amewekwa kizuizini Mji Mwema mpaka leo. Wolfgang Duarado akawekwa kizuizini. Bashir kwa Uswanzi akapakiwa ndege ya kwanza ya Dar es Salaam akapelekwa Ghana. Na Mwalimu Nyerere baadaye akasema
akasema kwamba kwenye uongozi wetu na hatima ya Tanzania, akasema huko nyuma baadhi ya viongozi wa Zanzibar wapinzani wa muungano wamewahi kudai tufanye referendum kwa Zanzibar kuhusu muungano, tukakataa kwa sababu safi kabisa. Hawakukataa, waliwafukuza kazi wakawaweka kizuizini. Waliozoea kuishi kwa uongo hawawezi kusema kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi wamekuja hapa wanasema tutavunja hati ya makubaliano ya muungano. Tutavunja hati ya makubaliano ya muungano. Swali la kwanza na la msingi kabisa linalohitaji kuulizwa, je, hati hii ipo? Swali la pili linalohitaji kuulizwa la msingi kabisa, je, hati hii ni halali? Swali la tatu la msingi kabisa, kama hati hii ipo na ni halali, je, muungano huu ni halali? Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 64, siku moja baada ya muungano, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa Konstantin Stavropoulos aliandika barua kwa ubalozi wa Tanganyika Umoja wa Mataifa akiwaambia, tumesikia kwamba mmeungana na Zanzibar, tuleteeni hati ya makubaliano hayo ili iweze kupata usajili wa Umoja wa Mataifa, itambulike kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Siku moja baada ya muungano, tarehe 6 Mei ya mwaka huo, siku 10 baadaye, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanganyika ikapeleka tamko rasmi kwamba kweli tumeungana, na wakasema hati ya muungano tumeiambatanisha na notification hii. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mwezi wa 5, wiki moja baadaye, Konstantin Stavropoulos, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaandika telex kwa serikali ya Tanzania akisema, tutumieni nakala 2 za hati ya makubaliano ya muungano ili tuisajili kwa mujibu wa ibara ya 102 ya United Nations Charter. Maana yake ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania iliposema kwamba tumewaleteni, hawakupeleka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi kwamba Umoja wa Mataifa haujawahi kupelekewa hati ya muungano umepatikana mwaka 2009. Na umepatikana tarehe 25 Machi, wakati afisa wa habari za kisheria wa kitengo cha mikataba ya kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa ofisi inayoshughulikia masuala ya kisheria ya Umoja wa Mataifa, Bwana Andrei Kolomoets, alipomwandikia mtafiti mmoja aliyeandika kitabu hiki kwamba alimwandikia akamwambia maneno yafuatayo: hakuna ushahidi wowote kwamba hati ya makubaliano ya muungano ilisajiliwa kwenye sekretariat ya Umoja wa Mataifa. Kama ingesajiliwa, kungelikuwa na hati ya usajili iliyoambatanishwa. Nimeangalia, hakuna kitu kama hicho. Mwita sasa Mheshimiwa Asha Bakari. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nizungumze hivi, ni muumini wa serikali mbili. Na kwa nini nikasema ni muumini wa serikali mbili? Ni miongoni mwa kutaka umoja, mshikamano, amani na utulivu na maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa walikuwa kuna watu, hasa nimtaje Jussa na Tundu Lissu, wanaizunguzia wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, namsikitikia sana mwanangu Tundu Lissu anacheza ngoma aliyokuwa haijui. Kwa hivyo mimi niseme hivi, Wazanzibari wa kuwasemea ni sisi tuliotawala Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio tulo wengi wanaotangaza
wazia Wazanzibari ni makafu. Sasa wanaposema Wazanzibari waseme kafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jussa hapa alisema hatukubali. Sasa mimi namwambia hivi, hii ni serikali ya Zanzibar, ni serikali ya kimapinduzi, haikupatikana kwa karatasi, ni nchi ambayo imepinduliwa. Sasa namwambia Jussa, si kweli kama anaionea uchungu nchi hii, kwa sababu kuna Kiswahili kinasema hivi, wafadhilaka si wasaidaka, ni wapundaka. Kwa sababu miongoni wanaosema sasa hivi wanataka serikali tatu, wamesahau kama marehemu Karume ameuawa kwa ajili yao ya kuleta maendeleo kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tupokee taarifa. Biasha, subiri kidogo, tumpe nafasi taarifa tusikie. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzungumzaji anaendelea kuzungumza, lugha aliyotumia haieleweki. Naomba alifahamishe bunge hili maana lugha ile, maana ni lugha ya matusi, ni lugha ya matusi, haikubaliki. Kwa hiyo tunaomba alieleze bunge hili maana ya lugha ile aliyotumia. Mheshimiwa, tutulie tu. Lugha ya matusi kaianza Nasari. Waheshimiwa, methali aliyoitumia Bi Asha nadhani sasa anataka kuifafanua. Maana yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, asiyekumbuka fadhila hafadhiliki huyo. Jussa amesomeshwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Jussa amesoma vyuo vikuu Tanzania bara ambayo ni muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taarifa kwanza, alafu taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe anayeendelea kuchangia, naomba nimpe taarifa kwamba iliyoko mbele yetu ni rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, jamani, tusikilizane. Tusikilizane. Hajamaliza. Sasa msubiri niseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hatumjadili Mheshimiwa Jussa. Naomba Mheshimiwa mchangiaji arudi kwenye rasimu. Asante. Hiyo Mheshimiwa mjumbe, unajaribu kuchukua nafasi ya mwenyekiti. Mimi ndio nitasema. Mheshimiwa Jussa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa, tumsikie Mheshimiwa Jussa, ameguswa na hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi ni katika wale waliochukua shia wako, wala sishughuliki kutajwa, ni muondoe Mheshimiwa Abdallah Aswasi, lakini nakupa taarifa ndogo tu mamangu. Biasha hajua chuo kikuu hajawahi kukiona, kwa hivyo hajui hivyo vikuu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mpe nafasi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa ndogo ya Biasha Bakari ambaye chuo kikuu hajawahi kukiona, ni kwamba sijawahi kusoma katika chuo kikuu chochote Tanzania bara. Nimesoma chuo kikuu cha Hull nchini Uingereza, kwa taarifa yake. Endelea Mheshimiwa Asha Bakari. Endelea tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona wanapapara wao wamenitaja mimi ya
mnanyamaza kimya? Sasa nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana naona wananipotezea muda wangu. Nasema Zanzibar ni nchi ya kimapinduzi, na mimi namwambia Jussa sasa, hatuitoi, labda watupindue. Serikali ya kimapinduzi haichukuliwi kwa karatasi. Hilo na watanabahisha, na uwezo huo hawana, maana sisi ndio wenye madaraka. Mheshimiwa, mie namsikitikia sana alivyoniita mama, na ni kweli Jussa ni mwanangu, lakini ingelikuwa Jussa amezungumza maneno mazuri, alituambia tumeufyata. Sasa nataka kumuuliza, neno kuufyata anamwambia mama yake? Anajua neno kuufyata kitu gani? Mimi sijaufyata, maana nimeshaufyatua, nimeshazaa watoto 3. Sasa mwenyekiti, wajumbe tumsikilize mwenyekiti. Nampa tafsiri ya kufyata. Tafsiri yake sisi kule Pemba ni kwamba mtu anabusha, analikunjia huku. Sasa ndo maana ya kufyata. Sasa mimi niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mimi kuna taarifa nyingine